muhuri ya ile kila muhuri akalinda kwa kunizunguka. Haleluya. Pepo. Haleluya. Nakwambia kwa jina la Yesu. Hawakutosheka. Wameweka askari, hawakutosheka. Wameweka jiwe, hawakutosheka. Wakapiga muhuri. Haleluya. Lakini malaika wa Bwana aliposhuka. Pepo. Waliokuwa wanakesha wameajiriwa kwa pesa nyingi, wanakaa wakiwa macho. Haleluya. Wale pepo na upepo wakaanguka akawa wamelala, na Yesu aliyekuwa amekufa akapata ushindi. Kaburi akalishinda, akaenda kwa Zimboni. Maandiko yanasema akaenda kwa Zimboni akamnyang'anya shetani ufungu wa mamlaka. Ninakwambia kwa jina la Yesu, ninakwambia kwa jina la Yesu, unapewa funguo, unapewa funguo na mamlaka, unapewa funguo kwa mamlaka yako ambayo shirikana hata uwezo, hata uwezo, hata uwezo. Unapewa, una uwezo na mamlaka. Yesu alikwisha kupa. In the name of Jesus. Wale wamakimizana na wewe wangelijua, wangelijua kesho yako. Oh my God. Wanaokudharau wewe wangejua kesho yako, wangeliachana na wewe mapema. Oh, Bwana Mungu wa Mungu.